I want to tell these people that you cannot change what the people of Kapchai have purposed in their mind to go to do in a police in a polling center. These people, you know, let me tell you, they have tried for a very long time and their time has come to an end. You know. No, we are waiting. We are told our colleagues to proceed. Yes, to proceed, and don't worry, we'll sort this one out. We'll sort this one out. Yeah, we are just political prisoners. Independent. Oh, independent pia wako chama. Wako chama independent wangabana zodia. Sijui nini nani wange at least balance. Balance. Hii picha ni zile za kama beauty contest, you need to smile or to cry. Zoka smile. Zoka smile. Ndio iko imezunguka unasema ni smile. Bila ilikuwa nimeweka ugali mzuri sasa imepotea. Bora imepotea. Na tulikuwa tunaenda lunch too. Very good Kenyans. Hata nyinyi mkiona do you look like we are very people? We are not, of course. Mheshimiwa, kuna shutmati mmeonekana na silaha kwenye magari yenu. Silaha gani? Silaha gani? Hivyo tumesikia. Silaha ndio hizi hapa. Moja tu sasa. Silaha ambayo kama tuko nayo ni silaha ambayo serikali yenyewe imetupatia. Maana pale pana vijana wanasema ati mko na mabunduki. Wacha wale vijana wale wanasema pale ni vijana wale wa wapinzani wetu. Sisi tukishikwa kutoka Busia anaitwa maandamano. Unaona maandamano? Ndio hatuna silaha yote sisi. Sasa kisingizio cha nyinyi kwa hapa. We are going to prisoners. Hakuna chochote ambacho tumeambiwa hamna chochote. kama uliona tukishikwa. Mlikuwa mmetoka wapi mnaelekea? No, tulikuwa tunatoka kuchukua candidate wenu ule Evans Kaikai baada ya kupiga kura. Tukakuwa na nyinyi waandishi wa habari. Tulikuwa tukiendelea kwa barabara tukasimamishwa ghafla na magundu, na kitu ambacho inashangaza, the personal assistant wa senator wa hapa ndio alikuwa na supervise our arrest. We thought the county commander is more senior than a mere peer of a reject or a reject of a political reject. So tukashikwa tu. Mnahisi mnakandamizwa upande wenu? Kwa sababu hii ni siasa. Hakuna kitu yote ndio hatujafanya makosa. Si magari yetu yako hapa. Nani mnamshutumu katika kitendo kama hicho? No, serikali inatumika vibaya na wanatumia wenzetu maafisa wa polisi ambao hawana makosa. Ni pressure tu kutoka huko juu, wanataka tu kuonekana wametushika sisi. Na hii ni kungandamiza na kuharibu ile haki zetu za kidemokrasia na kisiasa. Na wale wanakaa huko Nairobi wajue siku zao zinahesabika. I'll tell you very quickly that we did not do anything, and I'll be very straightforward. We had just finished a press conference with you where our candidate, UDA candidate Kakai, had voted in his polling station, and we were driving out of the polling station. There was a blockade, and immediately they blocked all the vehicles. They didn't care who was inside, except the drivers. All of us were roughed up and placed in the police vehicle. There was nothing, and up to this point, I don't know why I am in this polling station. The same incident that I saw in Sambweni. It is meant to intimidate voters not to turn out, at the same time to intimidate leaders so that they don't go around looking at places where possible rigging might happen. So and we told our guys, stay behind, we will sort this out. So you suspect that from the polling station they were waylaying you? Of course. Yeah, that is why they knew. In fact, they knew us by names. By the time you know me as Koech and I'm in Mumias, how do you know me as Koech? And if you want to know the truth, the same has happened in Elsgate, the same has happened in Nakuru, they are targeting UDA. Even in Kisii, they have arrested our in fact, as we were coming here, you can tell from the radio calls, there is a communication that the next person to be arrested is Waluke and HS. So, I mean, you will see that. It will unfold at the end of the day. So it was already premeditated arrest, because by the time we were there, it was already premeditated arrest because they knew who we were, where we were going. We had been waylaid because they were the first blockade of police officers, then the second one to ensure that we passed that route. And the person who was supervising our arrest, who came to our windows, was a PA of area senator who was saying, huyu ndio mheshimiwa senator, huyu ndio mheshimiwa baraza.